Eneo kame la Lemong Amboseli, kaunti ya Kajiado, baada ya kunufaika kwa kupata mafunzo ya upanzi wa nyasi za kisasa. Pia wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa upanzi huo ili kuwawezesha kukabiliana na majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi na vile vile kuwawezesha kujikimu kimaisha. Innocent Ogaro na taarifa zaidi. Licha ya kiangazi cha muda mrefu kushuhudiwa katika eneo la Lemong Amboseli, wanawake wana kila sababu ya kutabasamu. Wanaeleza dhiki ya hapo awali kutokana na makali ya ukame. Kiangazi imelemea sisi kabisa. Karibu kwa mwaka tatu umepita. Hakuna chakula amepata kwa shambani, hakuna majani ng'ombe amepata, hata mtu una mbusi moja, nalisha na mfuko. Nashukuru Mungu kwa leo. Amu umeletea sisi nyasi ya majani. Hali hiyo ngumu iliwalazimu waume wao kuacha na watoto na kutembea mwendo mrefu kuwatafutia mifugo wao malisho. Faida tumepata kwa hii kampuni, faida imetusaidia sana kwa sababu kama sisi wa mama tunaumia. Tunabeba watoto tukienda kutafuta majani na wazee waiko manyumbani. Wamehama na ng'ombe. Wanaenda mpaka Tanzania. Lakini sasa wana matumaini ya maisha yao kubadilika kutokana na upanzi wa nyasi kupitia mafunzo waliopokea kutoka kwa shirika moja. Tulikuwa nafundishwa kwamba kuotesha hii manini tunachimba, hii mamutaro tunachimba, tunaweka majani. Sasa tukisha kuweka majani, tunaona ni faida kwa sababu wakati huu saa hii hata hapa inasuia maji, inasimama. Mradi huu unalenga kuboresha uchumi na mapato yao kutoka kwa nyasi watakayokuwa wakiuza. We chose this site because even when it rains, this site does not replenish, it doesn't have grasses. So we are trying to bring back vegetation using the technique we call soil bands. Kulingana na mafunzo waliopokea, aina hiyo ya nyasi inapigiwa upato kutokana na uwezo wake wa kustahimili kiangazi. Pale mimea itaweza kuchipuka, nyasi itaweza kuchipuka, lakini pia itakuwa ni sehemu ya viumbe vingine kuweza kuwa na makazi pale. Tunachangia kwa kupanda nyasi katika hizi bansa ama hizi silanga kidogo, lakini pia tunautunza. Na huu ni mradi wa kina mama. Na kina mama tunajua kwa na mchango mkubwa. Wamehangaika kwa muda mrefu haswa kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na ugumu wa maisha haswa kutokana na kuzorota kwa uchumi. Kiangazi imetusumbua miaka zilizopita, miaka karibu 4. Na sahi tunaona matunda ya tunafaidika na hizi nyasi ya hii kazi. Lakini sasa wana matumaini ya maisha yao kubadilika na uchumi wao kuimarika. Innocent Ogaro.